menaji anambia tuli ha punguza munkar, tumeshashinda tatu kwa mbili. Nasrudin kocha mkuu anambia vipi, bila shaka kuna uhamati kwa wachezaji kuvutana kwa hapa na pale. Kadedorome bao zuri sana la pili, na kocha anambia sasa, sikiliza, tulia sawa, calm down my boy, tuliza boli, tuliza kifua, tuliza kitelesi bwana, pressure nini, tumeshachukua tatu. Adeyu yuko pale na anamwambia Saidoni wa Zonkiza, hebu njoo kwanza hapa kaka, tukushani kama hizi huwa zinatokea kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Gombina, pia kulitokana ama kulitokea mgongano mkubwa sana na tafaruki ya wachezaji wa Yanga. Mara ile alikuwa ni Saidoni wa Zonkiza, lakini leo pia dakika za mwisho, kama kuna kuto kuelewana, wanatulizana, hali ni shwari, bila shaka kila kitu kimeelekea kwa nafasi yake. Deus Kaseke kienda kuambia vipi jamani, tulieni, mechi inaanzika, rufu shuti wakipoteza mechi sita zilizopita, rugu shuti wanapoteza mchezo wa tano wakishinda mechi moja tu. Kocha Mohamed Nasruddin Al-Mahdi anawapongeza vijana wake, Netacha naye ameshatuliza muka, ametambia tulieni, ndo zee shida ni zee, Juma Makabu wa Zanzibar wawili yuko na Mo Banka.